Igwen Media, burudani kwa wote. Mpenzi mtazamaji wa Igwen Media, Captain El Milagros mpata fursa hii leo ya kuja kumuona ambaye ni mkufuzi wa siku hizi anayechukua fursa, lakini pia nyakati ngumu, akiwa ni mkufuzi wa timu ya D1. Kocha Medali, habari yako? Ni nzuri, namshukuru Mungu. Yes, nimemaliza mazoezi hii leo kwa ajili ya kujiandaa dhidi ya mchezo wa kesho dhidi ya Alliance. Mazoezi yaliendaje? Mazoezi yameenda vizuri, nimemshukuru Mungu. Tumetamatisha vizuri kabisa. Yes, upande wa timu kikosi kimejiandaa vipi kwa ajili ya kuiface Alliance ambayo siku hizi imekuwa na changamoto zaidi kwa upande wenu? Kikosi kipo vizuri na kina utimamu wa kutosha. Yes, maandalizi yamechukua siku ngapi kwa ajili ya kuanza kuiandaa hii mechi ambayo labda mlikuwa mnaifahamu lakini pia ilikuwa haijawa kwenye kalenda? Maandalizi yangu yana takribani mwezi mzima nikijiandaa na kila game ambayo nitakutana nayo kwenye hatua ya ligi hii. Ndio. Yes, ni kwamba ulikuwa wa moto zaidi kwenye hatua ya makundi ulivyokutana na timu ya FD ambao ni majirani, lakini pia mtetezi na ukatoa suluhu na timu ya Giraffe. Unahisi changamoto gani ambazo kwenye hatua ya makundi ulikutana nazo na kipi ambacho kilikufanya ukawa ni mzuri zaidi? Changamoto ambazo nilikutana nazo ni game mbili za kwenye makundi nilizicheza pakia tope. Na wachezaji wangu ni watu ambao hawakuzoea kucheza kwenye mazingira ambayo viwanja vina maji vina tope. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini game niliyoipata ambayo ilikuwa ni pakavu, nafikiri nyote mliona na kipi kilifanyika uwanjani dhidi ya KE. Yes, umemfunga KE bao moja, ukamfunga FD bao mbili, lakini pia ukaja kufanya draw na timu ya Giraffe. Kitu gani ambacho labda ulihisi kilikupa changamoto zaidi kufanya sare ya bao moja kwa moja dhidi ya timu ya Giraffe ambayo labda inaonekana kuwa na performance ya chini kidogo? Nafikiri mpaka nitoe sare mchezo ule dhidi ya Giraffe ni changamoto iliyojitokeza ya penalty ambayo haikuwa ya kujitakia. Hivyo ni mpira ambao ulitengwa wa penalty na ndio sababu ya wao kutoa sare, lakini hawakuwa bora sana kwenye kutoa goli bila kupata penalty. Yes, ni kwamba unajiandaa dhidi ya Alliance ambao ni mabingwa wa ligi iliyotamatika ya Shabani Cup, lakini pia wewe ukiwa rekodi imekaje kati ya D1 na timu ya Alliance? Rekodi ya siku hizi mbili ni kwamba Alliance wanatutoa sana kwenye mapena. Ndio. Alafu alikutoa tena kwenye ligi ambayo ilitamatika. Unahisi kitu gani ambacho labda unahisi kitakuwa ni kipya zaidi aidha utakifanya kwenye mchezo ambao unakutana na Alliance mapema tu? Vipya ni vile ambavyo nilianza navyo kwenye hatua ya makundi na wachezaji wangu wako vizuri. Watafanya kwa usahihi ule ambao ninawaelekeza mazoezini. Nafikiri game hiyo itakuwa ni nzuri na watafanya kweli, naamini hilo. Yes, hakuna changamoto yote ambayo labda unahisi inaweza ikatokea kwa upande wa timu ya Alliance endapo hawataweza kutekeleza kile ambacho umewaambia? Nafikiri nina plani nyingi zidi ya game za hatua ya mtoano. Si tu kwa Alliance bali ni game zote ambazo za hatua ya mtoano nitakazocheza mpaka finali. Hivyo nina plani nyingi ambazo nikienda kukumbana na changamoto ya aina yoyote bado nina plani zingine za kutumia ili kuweza kufanya mchezo wangu uwe ni mzuri zaidi. Yes, kwa hiyo mashabiki wa timu ya D1 unawahakikishia kwamba dakika 90 zitakuwa zimetosha kwa ajili ya kuhakikisha wanasonga mbele hatua ya robo finali? Ninachohitaji ni kwamba wachezaji wa mashabiki wajaze uwanja. Hivyo mengine watafurahi pale uwanjani Otro ndani ya dakika 90 zitakuwa zinatosha kumaliza maamuzi yangu. Yes, D1 ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa na changamoto zaidi upande wa uzuiaji, lakini pia umecheza bila ya kufanya usajili wowote na wameonyesha performance ya kutosha. Kitu gani ambacho labda wewe unahisi kimekusaidia zaidi kwa ajili ya kuwatoa morali walokuwa nao mashabiki kwamba D1 haina mabeki ambao wanaweza wakazuia, lakini pia mabeki ambao wanaweza wakafanya ulinzi wa kutosha, lakini kwenye ligi hii imekuwa ni tofauti na ligi ambazo zimetamatika bila kufanya usajili? Nafikiri D1 ni timu kubwa ambayo kila mwalimu ambaye anauelewa na ana ujuzi anatamani kuja kuifundisha timu ya D1. Hivyo nilivyopewa majukumu ya kuifundisha timu hii sikuwa na sababu zozote za kutaka usajili kwa sababu ina wachezaji wa kila aina. Wachezaji wote waliopo kwenye timu ya D1 ni wachezaji ambao wana level ya juu. Hivyo ukikaa nao tu na ukiwapa maelekezo, kwanza ni wazuri, wanakuwa na uelewa mzuri wa haraka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinipa sana shauku ya mimi kuifundisha kwa sababu ni timu ambayo haikunipa sana changamoto kufanya mifumo yangu kwenda
kwa usahihi zaidi. Yes, unacheza mechi hii bila ya nahodha Captain Luba, na moja kati ya watu ambao ni hatari zaidi na ni wachapakazi wa kutosha, kazi zao zinaonekana. Hakuna changamoto yoyote ambayo labda unahisi itakutokea baada ya kumkosa nahodha wa timu? Ndio kile nilichosema kwamba timu ya D1 ina wachezaji ambao wana level ya juu, na ni wachezaji ambao wanakuwa na ukaribu wa kuelewa sana mifumo kwa urahisi. Hivyo kila mchezaji ana uwezo wa kufanya kile ambacho anakipewa kama majukumu na mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi bila hata kuwa na captain kama nahodha wa timu. Yes, upande wa Alliance labda wachezaji gani ambao unahisi wewe yani wale wachezaji unawekea attention ya kutosha ili wasiweze labda kungaa zaidi kesho? Nafikiri kwenye timu ya Alliance kuna wachezaji ambao niliwatrain mimi daraja la 3 ambaye ni Dogo Dewinge, Amani na Zimbwe. Ni wachezaji ambao ninawaelewa toka utotoni. Hivyo ni wachezaji ambao wanajua wapi pa kuwazuia na nini cha kufanya dhidi yao. Na naamini katika hao wachezaji ndio nguzo kubwa ambayo inawabeba wale madogo. Hivyo nafikiri mambo yatakuwa sawa. Yes, unakuwa na changamoto zaidi unapokutana na Alliance kwenye mikwaju ya penalty. Vipi kesho labda kama mchezo katamatika kwa dakika zote 90 kwa sare aina yoyote ile? Sijakutana na Alliance kwenye mikwaju ya penalty, bali ndo mara yangu ya kwanza nakutana na Alliance kama kocha wa timu ya D1. Okay. Lakini pia kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watazamaji wanaotusikiliza moja kwa moja kupitia Igweni Media kwa ajili ya mchezo wa kesho, moja kati ya michezo ambayo tulitamani zaidi tuione hatua ya nusu finali, lakini tunauona mchezo huo kesho hatua ya 16 bora? Nitakachowaomba mashabiki wa timu ya D1 wajaze uwanja, ila utulivu uwe ni mwingi uwanjani ili kusaidia timu yangu isiingie kwenye matatizo ya vurugo za mashabiki ambazo labda zinaweza zikasababishwa na mashabiki. Hivyo nitakachowaomba wajaze uwanja, ila utulivu uwe ni wa kutosha. Kikubwa tu wabaki wanashangilia kile ambacho wachezaji wao watakuwa wakifanya uwanjani. Yes, mabao labda ni mangapi na yatafungwa na nani? Kwa mabao mimi si mganga wa kienyeji. Hivyo mabao yanapatikana uwanjani. Kwa kuna uwezekano nikapata mabao zaidi ya 4 5, lakini siwezi nikasema mabao yatakuwa mangapi, lakini uhakika wa kupata mabao zaidi ya 1 hilo lipo ndani ya uwezo wa timu yangu sasa hivi. Yes, mchezaji gani ambaye kwenye kikosi cha timu ya D1 unahisi labda ni nyota zaidi anaipeleka mpaka hapa? Wachezaji wangu wote ni nyota, na ambaye ananibeba sasa hivi ni wachezaji ambao takribani niseme wote wote wananifanyia kile ambacho ninachokitaka, na mchezaji ambaye mimi ninamuona anafanya zaidi ni dogo ambaye ni kinda nilimtrain mimi, ambaye ni anaitwa Balde au Shauri. Yes, nikutakie kila laheri kocha, tukutane mchezoni. Asante na shukuru pia. Igweni Media, burudani kwa wote.